For something which you can avoid. Kibaki hakujiingiza hii maneno. Ati nani atakuja baada yangu. Tunataka rais apumzike aliage wega. Alikia kulia wega kadi masaji. Turuni arutete wira wake. Na tokinyo rute wote by the way. Wira la wao tiga hauli. Nukuli oni bea. Heo kiogoka na adina abe. Na abele. So wacha kujiweka stress mingi ni anini sasa. Nani amekuwa mimi hapa tuna shida na wewe. Hakuna mtu kwa shida na rais Uhuru Kenyatta. Ile atakikisha wengine tutakuja tuchukue tupeleke mbele. Sasa wewe baada ya kupumzika na kwenda retirement vizuri unaanza kujiwekelea kazi ambayo itakupea too stress. Kazi nyingine haiwezekani. Kama ya kujaribu kufanya ile la president impossible work. Afadhali ukachoke maya kwa kwale. Hiyo ni kazi ngumu sana. So really we want to plead with the president. Stop worrying about succession. Kenyans will decide. Kenyans watajiamulia. Watu watajipanga. Tupatie tu baraka sisi kwa watu mama. Toto wako tujipange kwenda huko mbele. And you will go home with honor and dignity. The venye Kibaki alienda nyumbani with honor and dignity. Mtu akitoka Mombasa na ndege afike Nairobi kwa airport. Anachukua mizigo yake anaenda nyumbani. Haanzi kujiuliza ati hii ndege inaenda wapi? Eh? Yeye amemaliza safari yake anaenda